Umana jo online kumewaka moto. Umana online mpasho, kumewaka moto demo Facebook. Mpasho mpaka siku, lakini sina ukweli. Hapana, ukweli aje? Sia mepata demo mwingine. Sasa kupata demo mwingine, hii inakuhusu na nisi, kila mtu apambane apate space. Lakini ukitia bidii unaona win hat yake. Sasa mimi si bidii kwa hii relationship. Uko na bidii, but pia unaangalia diameter na space. Kwa nini? Hii uko na vitu lakini yako ni ya kukalia tu. But unasema miwa ni konde lakini iko na sukari mingi. Eh? Miwa inakuwa konde lakini iko na sweetness. And then ndio maana kubwa na ina. Why? Na I know that day will go for your shoot mama account. Uko na tu unataka kushika demo nyingine ndako tu kukiri. Mimi kwanza acha nikwambie. Siku ya kwanza venye tulikuwa na wewe, wewe ulikuwa kwa audition. Mm. And then ukatoka after audition, sasa wasichana walija hivi. Mhm. Mkuu akaniambia mama county hours channel wanataka usaidizi. Mm. Nikamwambia mkuu wewe unakuwa na roho nzuri ya kusaidia watu, pia shikilia hao. Usaidizi? So alikuwa anataka tu kusaidia tu kidogo. Aje, be specific. Najaribu kufikiria venye alikuwa anataka kusaidika lakini sioni. Mm-hmm. But hizo video tulifanya kitambo, si sahi. Mm. Si sahi. Hiyo video tulifanya like 3 months, 4 months ago. Yes. Eh, juu ni kitambo sana, sasa ndio tumeanza kuitoa sahi. And then najua pia mimi nilikuwa cost pale. And then mkuu Obina boss alitumia pesa mingi sana. Hiyo pesa tu haizi kubali, hata haizi kupuliwa down na venye alibook. Hiyo hoteli ilikuwa inaitwa aje? West Woodhurst, just something wood huko Westland. Imagine una book hall mzima, hoteli mzima, watu wanakula, then unatoa tu video, ilikuwa ni mbaya. Sasa ndo tumejaribu kuangalia venye tuta edit, lakini kuna moto moto zinakuja. Oh, actually kuna yake ninakushtua. Kuna zingine. Ujione ya Fatima. Guys. Ujione ya Fatima. Chesang, I'm here. Take me out, baby. Ay. Chesang, I'm here. Wewe unajua Chesang moto ngapo kwa DM ya Chesang? Wana, I know it ni many. Na wangu je, uangalie wangu anaonesha direct. Ajionyesha direct, ilikuwa tu ni venye mkisha swim kuna konga na ile wasiwasi. Alikuwa anapatia msichana shoulder to lean. Ulize washa ana mlima yako na bibi. Mm. Anaenda kwa mtandao kusema ana bibi. Hakusema audition zilikuwa za? Na hakusema audition zilikuwa za? Audition ilikuwa ya kutafuta bibi. Hapo anaenda kupatana na wewe. Audition ilikuwa kutafuta bibi. Lakini mimi nilikwambia tu kiongozi alikuwa amesema, wale sana walikuwa wamekoma pale kwa kitu wanasema, "Obina tunakutaka tupende venye unapendaga demo Facebook." Alafu unajua Obina hizi tu si mtu akamwambia tukujeni nyinyi wote mnataka platform. Hawapende, hawakuja hawapende. Niko anapenda. Si unajua tu hata kiongozi test yake. Mm. Yeye anataka ya kumfurahisha wewe. Wewe kama ukienda pale wewe utasaidia watoto. Uko na roho nzuri. Alafu pia unakaa mtoto. Si unajua mna rhyme. Wewe na kina Lola mna rhyme. Sika unanipata. Hivyo ndio naambiwa. Naongea tu, sitetee mtu, nasema tu ukweli. Jio siku pia ulikuwa, lakini wewe shida kwa ulienda mapema katuwacha. Ndio mkaamua mfanye usherati. Niko kwa usherati. Baada ya bibi ameenda kushughulikia watoto, mkaamua acha tubaki tuoneshe mbingu na ardhi. Hapana, uli take it personal wrong. Ningekuwa ungekuwa hapo wangi kisiana. Na bado kuna ya Fatma. Kwanza ya Fatma. Ya Fatma mama yangu. Behind the scene wewe na kisiana. Hapana, hakuna cha benda. Kuna Fatma, kuna Tufa. Hmm. Hey! Wasichana nikisianda hapo. My people, tell Chesang tomorrow I need a girl toto treatment. Hapana, usiambie Chesang. So kuna ule mpi wenye ule ushago. Ule shekendu. Mpi wenye si, ayubo Kenya. Uyo ni mpi wetu, we have nothing. The one we have nothing is only handsome boys. Na si, alisema ndio kukupeleka shule usome. Huyo ananipeleka ni aende pa kusomea katiba. But for now, in fact, I'll call Chesang tomorrow ni mwambie, "Oh baby, kindly kill me baby." Kesho. Mbona? Ataenda nionyeshe kucheza. Mbona? Anikill na mapenzi. Hata kesho aende nionyeshe kucheza game ya matajiri na idwanga ni. Cool go. Hey, yeye anaanza kunipeleka. Hii yenyu, mimi ananipeleka anga skating ndio nianguke nivunjike magoti nikae kwa wheelchair. Skating? Wewe ndio ulisema, wewe na Andrew mliungana mkasema unataka kwenda skating. Hata mnaonanga watoto kina Ubira wanaenda skating. Pia ukataka kwenda. Hiko kwa hiari ya Ubira kukupeleka skating. Wewe ndio ulikuwa unataka kujiua. Oh. Ulikuwa unataka kujiua. Sasa ngojeni muone kesho mahali nitapelekwa. Unaenda wapi? Tena kesho nachukuliwa hivi na Mercedes. Mercedes nifunguliwe ni bebe hivi, ni nuliwe hivi. Ai,
When a lady revenge, even Satan himself when I know when a lady revenge it hurts us like in you will cry. Mudalia na ginash. Ashley. Mudalia. Mimi hata Ashley usipoli ni snob nilimpe nilisalami vya Ashley akona sasa akaote kaka kanifanya. Nikamwambia una ring. Na una ladha. Ashley una ring na una ladha. Na sisi tunashinda na demo Facebook kila siku. Wewe ndio leo na una ring. Hata kina anataka Pierre McKenna awaringangi hivyo. Vera sidika je ringa ambare manyako down to earth na kuna figa mimi wewe usijali nitaongea na kiongozi nione venye utafixiwa pale roy rudi take heart moyo machine ila majibu ya upendo ulishakosa gawacha waseme nilipendea chesa nini acha hata kwanza nimweke dp ilikuwa nimeweka dp picha yetu wawili lakini let me acha niende nitafute hata ungeka tu ile dread ile arita ngoja si niko na nani do you think people do you know weka roto ni to reto na maro I'm full ratino weka tu ratino do you think guys I'm just full I'm not a fool hey. One I'm not a na huwa huyu chosanga na kanga Andrew Kimpango acha tuweke wallpaper acha tuweke yeye wallpaper ai mama yangu kijana mali safi natabwa na ama hata niko na mingi si hiyo pekee acha niweke hii no hiyo siweke acha niweke ile paper hii background yake iko ina advertise hizi vitu zingine weke ile nyakopeka kana smile oh acha ngoja niangalie ngoja kwanza mnaweza nichunguza muone muone wewe ndio uko hapo nimekuona wewe na opina hapo yake siweki siye kwake ameweka aishi makali imejaza space ya simu. Sasa Ashley amefanya umejam. Ndio yeye anaweka. Haya. Ni kaunda. Kaunda hata ndakane ubina anulio kaunda. Sasa ndobe. Haya tusiweke hiyo acha tuweke nyingine. Tuweke hiyo. Ako nayo mingi. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hii iko mbali. Weka hii. Oh, unani support? Wewe weka tu mimi wakipata mimi nitanyamaza ndajifanya mimi sijui. Haya ndio hiyo. My baby. Chap. Done. Siku moja nafuita cheshanga kuja hapa. Done. Done guys, I'll never disappoint you. When a lady revenge. Even Bija from mwenye anatangaza. Obina mimi sina, nimejaribu kumconvince imekuwa ngumu. Mimi nimejaribu lakini pia wewe cha bidii kivyako. Wacha nijaribu kale njini. Wakati mlikuwa na Wakale mkitaka mkimbia na roho yangu, nimekuja kwa Wakale. Mkiwa na Ashley siku kwa, mkikuwa na Ashley mlijificha nyuma tendo kwa mimi siku kwa naomba msamaha. Wezi wakale, kasa msichana wetu Mluya. Wakale nimeingia. Hey, by the way, juge kikale, si ndio? Nimeingia huko sasa. Chamuge supu. Chamuge? Yaani nimeingia kutoka Bondo. Ni chamuge supu. No. Omolo, ninatoka Bondo. Demo Facebook nimetoka Bondo. Nimeingia. No. Demo Facebook ulisema heri ulie kwa Range Rover. Si juu last week ulisema ulie kwa Range Rover. Range Rover ni ndogo. Mercedes. Na si baby yako na V8 ni gari ya wanawake. Ndio maana Vera Sidika ni mavigiki manini. Ngoja kesho. Alcohol nipigie hivi niambie babes mambo nipeleke naenda kuchezesha game ya matajiri waache yenye ilikuwa nataka niue nitembelee kwa wiki cha alafu nataka ndio muone mwana kina kama nilipo mbona chesanga kukupatia birthday gift ananipea baby alikuja mpaka kwa nyumba yako mpaka mkaka chini alikuja kati ile kingumu kama message ya mzazi msimuli ulimpatia ndao ya 12 naye alikuja na silipuja na Range Rover na mafuta. Na ile keki nana alikuja na yenye ilikuwa mnakata nikama weka kwa fridge. Niliweka freezer in fact, dusuku anajua kutumia fridge. Yaani I wish vile nimeng'ara hivi. Sijui nimpigie nimwambie nikupitie kwa ofisi. Ofisi yake tu yuko hii maeneo. Hii maeneo tu sai one call. Yaani naomba kumbuke hata breki unapiga look hivi. Ukiwacha unaoga urudi soko you be smart. Ulikuwa kujenga tu ukiona sasa. Acha nikwambie hata mango ya display inakuanga smart kuliko zenye ziko ndani. So hey. Hii ni display. Guys, display. Siamini hata kuri kinafanya hadi niko na saa ya kunionyesha natoka soko saa ngapi. Acha ile amruko nionyesha hadi ni saa ngapi. Ina amruko mimi. Hii yangu bana na hii ni pure gold. Pure gold. A girl na niko na pete nimeweka hapo. Hizo zote hazi pate kwa na chesanga. Ngoja. Yes, only more people vajua. Can give you this. Your people they cheat. Why I don't want a lower man. Sasa nimeamisha kwa kazi. Wewe si to ubina baby. Bossi. Obina Stivo. Wewe mwiza Lola. Wewe ni baba Lola. Bossi. Unajua Obina kalikaa tena kaangalia mimi. Unatoshana na Lola akasema ai niki akiwapeleka wote watu wanadhani amepeleka watoto watano. Space yangu na Ashley si nje nilivyokuwa same place.
Lakini acha nipelekee wakale. Wakale wakizani na makali. Ashi kama nada. Wakale makali chizani doi mali sai officially am yours. Ashi ni nduma tu. Ashi ana ladha. Honorable Chesan. I'm here. I love okay. you today, tomorrow and every day. Wewe tuchape Ashi basi. Ah mimi siwezi hapa mwanamke kwa sababu amenichukulia bwana. Never in history. I'll never beat a girl. I don't chase. I replace, but my replacement ina kuanga moto kuliko moto wa jenamu. Shida yako replacement yako tunachuanga. Unge tushtuada unasa, unge sumu na date kale Craft Jones tu ungeishtuka. Juu yako mejenga ya mancho. Ya mejenga TRM. My friend, I go for value people. I go for value people. We? Yes. Mimi nimejaribu kutetea kiongozi lakini imekuwa ngumu. Wacha pia address the nation guys, how do you see? Mnaona aje? Mwanipeni jibu ya kufanya. Mimi ndio hiyo sasa nimeingia kwa serikali, niko kwa bunge na senator wetu wa Trans Nzoia. Thank God my senator hajaiko na bibi. I'm going to be. Huyo ni msichana ameteseka, amekuwa na kimbikimbi. My ex wake anakipata kimbikimbi alinyoroshwa na gina koko proper. Eh? Na pia wake usiku wa manane. And then so sasa hii nimenyoroshwa tena na mapenzi. Ex wake tena ndio nakwambia ni kungumu. Sasa siji Chesanga atafanywa nini lakini mimi nimeacha mambo ya wapenzi wapenda nao usiwaingilia. I'm done.